Karibu kusikiliza hadithi nzuri sana yenye mafunzo, na kuomba sikiliza hadi mwisho wa hadithi hii nzuri. Hapo zamani za kale, katika mtaa mkubwa wa kung'aa uliokuwa umejaa ndege waimbao na miti mirefu iliyokuwa ikicheza kwa upepo, aliishi msichana mdogo aliyeitwa Nuru. Nuru alikuwa msichana wa pekee mwenye tabasamu pana na macho yaliyomeremeta. Alikuwa mtoto wa pekee wa wanandoa matajiri zaidi katika mtaa wa Kariakoo. Kila mtu katika mtaa huo alijua kumhusu na kusema, tazama, yule ni Nuru, lulu ya Kariakoo. Wazazi wa Nuru walimpenda kwa moyo wao wote. Walikuwa na nyumba kubwa kuliko zote, iliyojaa vyumba vingi vilivyojaa kicheko na upendo. Kando ya nyumba hiyo kulikuwa na mashamba yaliyokuwa na matunda na mboga kwa wingi, pamoja na mashamba makubwa yaliyonyoshwa wazi chini ya jua kali. Baba yake Nuru, mzee Wambura, alikuwa na duka kubwa zaidi sokoni ambapo watu walikuja kutoka kila kona kununua vitu. Duka hilo lilikuwa na vito vinavyong'aa kama nyota na nguo laini kama mguso wa wingu. Wazazi wa Nuru walimhudumia kila alichohitaji na moyo wake ulikuwa umejaa furaha. Kila alikokwenda alisindikizwa na mama na baba yake. Walimpeleka katika masoko yenye rangi, kwenye mito inayong'aa na kuwajulia hali marafiki katika mitaa ya jirani. Kila mtu aliyekutana na Nuru alimpenda kwa sababu alikuwa mpole na mwenye tabia nzuri kama wazazi wake. Lakini sehemu bora zaidi ya maisha ya Nuru ilikuwa kwenye nyumba yao kubwa. Kulikuwa na chumba kimoja cha siri. Siri kubwa. Kulikuwa na chumba kimoja ambacho hakuna mtu aliyewahi kukiingia, hata Nuru hakuwahi kuingia humo. Kilikuwa chumba cha fumbo na kilifanya nyumba yao ionekane kama kasri lililojaa hazina zilizofichwa. Ndani ya nyumba yao kubwa na nzuri, wakiwa na upendo wa mama na baba yake, maisha ya Nuru yalionekana kama ndoto nzuri ya ukweli. Na hapo ndipo hadithi yetu inaanzia, na msichana ambaye maisha yake yalikuwa yamejaa baraka na siri kubwa iliyokuwa ikisubiri kugunduliwa. Siku moja yenye jua kali, jambo la kusikitisha sana lilitokea. Mama na baba yake Nuru walienda safari kuvuka mto wa bluu mkubwa ili kuwatembelea marafiki zao waliokuwa wakiishi katika kijiji kingine. Walikuwa wakisafiri kwa mtumbwi wao, mtumbwi uliopakwa rangi nzuri na michoro ya kuvutia ya kupendeza macho. Nuru hakuenda nao kwa sababu alikuwa anajisikia mgonjwa kidogo, hivyo alibaki nyumbani akiwa anapumzika. Lakini siku hiyo mto ulikuwa na ghadhabu zaidi ya kawaida. Maji yalikuwa yakitwel kwa kasi, yakizunguka na kutisha kuliko siku yoyote ile. Mama na baba yake Nuru walijaribu kuliongoza mtumbwi wao kwa uangalifu, lakini maji yalikuwa na nguvu nyingi kupita kiasi. Ghafla, kwa kishindo kikubwa, mtumbwi wao ulipinduka na kuzama. Ilikuwa ajali kubwa sana na ilikuwa huzuni isiyoelezeka kwa sababu mama na baba wa Nuru hawakurudi tena. Walichukuliwa na maji wakaenda kujiunga na nyota za mbinguni, wakimwacha Nuru akiwa peke yake duniani. Habari za msiba huu zilipofika katika mtaa wa Kariakoo, kila mtu alijawa na huzuni kuu. Nuru alikuwa na majonzi makubwa sana. Aliwakumbuka mama na baba yake kwa uchungu, machozi yake yalianguka kama mvua na tabasamu lake likapotea. Wakazi wa Kariakoo waliompenda Nuru na wazazi wake walikuja nyumbani kwake. Walileta chakula, walimkumbatia na walilia naye. Kwa heshima ya mama na baba yake Nuru, watu wa mtaa huo waliamua kufanya jambo maalum kabisa. Waliamua kufunga soko kwa siku kadhaa. Hakuna aliyenunua wala kuuza chochote. Badala yake, walikumbuka maisha mazuri walioyapata kutokana na upendo na ukarimu wa wazazi wa Nuru. Walikumbuka jinsi walivyokuwa wakitoa misaada, walivyosaidia wenye shida na walivyofanya mtaa wa Kariakoo kuwa sehemu ya furaha. Mtaa mkubwa wa kung'aa ukaingia katika ukimya wa maombolezo. Ulikuwa kimya zaidi ya siku zote. Miti ya mtaa ilionekana kama ikiongea kwa sauti za chini na hata ndege waliimba kwa pole pole. Kila mtu aliomboleza kwa upendo wa kweli kwa familia ya Nuru. Walitaka kumfariji msichana huyo mdogo aliyekuwa amepoteza kila kitu alichokipenda zaidi. Ndipo Nuru akajifunza kwa mara ya kwanza kuwa hata katika sehemu zenye mwanga mkali, huzuni inaweza kutokea. Lakini mtaa wake haukumwacha. Walimshika mkono na kutembea naye katika giza la majonzi hayo yote.
Katika nyumba kubwa ya Nuru, ile iliyojawa na vyumba vya kicheko na mapenzi, kulikuwa na chumba kimoja tofauti na vingine vyote. Hicho ndicho kilikuwa chumba cha marufuku, chumba cha siri kubwa sana kiasi kwamba hata Nuru, binti mdogo wa nyumba hiyo, hakuruhusiwa kamwe kuingia ndani. Chumba hicho kilikuwa na mlango mkubwa wa mbao wa zamani, uliokuwa na kufuli nzito lililong'aa linapopigwa na jua. Funguo ya kufuli hilo ilikuwa imefichwa na hakuna mtu aliyewahi kusema iko wapi. Kuta zilizozunguka mlango huo zilifunikwa kwa vitambaa vya rangi na kuufanya mlango huo kuonekana wa fumbo na wa heshima kuu. Lakini hiki hakikuwa tu chumba cha kawaida, hapana kabisa. Kilikuwa chumba kilichozungukwa na minong'ono na vivuli vya siri. Watumishi wa zamani waliokuwa wameishi hapo tangu Nuru akiwa mtoto mchanga walijua kwamba kulikuwa na jambo kubwa sana ndani ya chumba hicho. Walijua kwamba kilikuwa na siri kubwa kiasi cha kuweza kuogopesha hata nyota kutoka angani. Zamani, hata kabla Nuru hajazaliwa, kulikuwa na watumishi wachache waliowahi kujaribu kujua kilichokuwa nyuma ya mlango huo. Wengine walijaribu kusikiliza kupitia tundu la kufuli, wengine walijaribu kuangalia chini ya mlango. Lakini ole wao, wale waliotaka kujua sana walitoweka ghafula kama upepo. Siku moja walikuwa hapo, kesho yao walikuwa hawapo tena. Hakuna mtu aliyewahi kujua walienda wapi. Na baada ya muda hakuna mtu aliyekuwa tayari hata kuzungumza kuhusu wao. Watumishi wengine waliendelea kunong'ona kwa sauti za chini, usikaribie chumba hicho. Ukifanya hivyo, utatoweka kama vile upepo unavyotoweka jioni. Kwa hiyo walikuwa wakisafisha maeneo karibu ya mlango huo kwa haraka bila kugusa mlango. Walitembea haraka kwa vichwa chini kila walipopita pale. Nuru alijua kuhusu chumba hicho bila shaka. Wazazi wake walimwambia kwa sauti tulivu, hicho ni chumba maalum, kipenzi chetu. Hatupaswi kamwe kuingia ndani yake. Ni kwa ajili ya usalama wetu. Na kwa sababu alimwamini mama na baba yake, Nuru hakuwahi kuuliza zaidi. Alikubali tu kwa kichwa na akaendelea kucheza, ingawa moyo wake mdogo ulikuwa ukidunda kwa kasi kila alipokuwa karibu na chumba hicho cha marufuku. Hivyo chumba hicho kilibaki kimefungwa na kimya, kikiwa kama kimepumua kwa kujizuia, kikihifadhi siri zake, huku maisha ya furaha yakiendelea kuzunguka chumba hicho. Kilikuwa kama kivuli tulivu katika bahari ya mwangaza, daima kipo, daima kinangoja. Baada ya kupoteza wazazi wake kwa huzuni kubwa, Nuru alihitaji msaada wa kuendesha nyumba yake kubwa na yenye upweke. Asubuhi moja yenye jua la polepole, aliamua kuajiri wasaidizi wapya. Ndipo alipokutana na Raya na Bosco, mapacha wa pekee katika mtaa mzima wa Kariakoo. Walijulikana kwa tabia zao nzuri, uchapakazi na upole. Watu wote waliwapenda kwa sababu walikuwa wakitabasamu muda wote na kila mara walizungumza kwa heshima. Raya alikuwa mchangamfu kama jua la asubuhi, daima alikuwa tayari kusaidia au kucheka. Bosco, kaka yake, alikuwa mnyenyekevu na mtulivu zaidi. Alikuwa ni mvulana anayependa kutafakari, mwenye akili nyingi na uwezo mkubwa wa kujifunza haraka. Walikuwa kama maharagwe mawili ndani ya ganda moja, hawakuwa wakitengana kamwe na walishirikiana kwa kila jambo. Walijali kila kitu walichofanya kama walivyokuwa wakijali wao kwa wao. Nuru aliwapenda mara moja. Aliona walivyokuwa nadhifu, walivyofanya kazi kwa bidii na walivyowaheshimu watu wote waliowazunguka. Ninyi wawili mtakuwa wakamilifu kwa nyumba yangu, aliwaambia kwa tabasamu lenye matumaini, akijaribu kulifanya jumba lake kubwa na tulivu lirudi kuwa na joto la nyumbani tena. Raya na Bosco walifurahi sana kusaidia. Walihamia kwenye vyumba vya watumishi na kuanza kazi zao rasmi siku iliyofuata. Walisafisha sakafu, waliosha madirisha, wakapiga mswaki fanicha na kuhakikisha kila kona ya nyumba ilikuwa katika hali ya usafi na utulivu. Raya alipenda kuimba alipokuwa akifanya kazi na sauti yake ilikuwa tamu kiasi kwamba hata ndege walikuwa wakinyamaza kusikiliza. Bosco, kwa upande mwingine, alikuwa fundi hodari. Hakukuwa na mlango uliovunjika au bomba lililovuja ambalo lingebaki halijashughulikiwa akiwa karibu. Waliheshimu sheria zote za nyumba hiyo, hasa ile kuhusu chumba cha marufuku.
Tayari walikuwa wameshasikia minong'ono kutoka kwa watumishi wengine wakisema, hicho ndicho chumba ambacho hakuna mtu anayekaribia. Walitikisa vichwa vyao kwa heshima na kuelewa uzito wa sheria hiyo. Nuru alihisi moyo wake kuwa mwepesi zaidi akiwa na pacha hao karibu. Uchangamfu wao ulileta furaha mpya nyumbani na uaminifu wao ulikuwa wazi kabisa. Walimpenda Nuru na walilijali jumba hilo kwa moyo wote. Ilionekana kama kivuli kilichokuwa kwenye kona za nyumba kikawa chepesi zaidi na ukimya ukaanza kuvunjwa na sauti zao zenye uzima. Maisha katika nyumba ya Nuru yakaanza kupata mwendo mpya, yakijaa kicheko na mazungumzo ya mapacha waaminifu. Lakini fumbo la chumba cha marufuku lilibaki pale, kimya likisubiri, kama vile sauti ya chini inayonguruma pembeni ya kila siku yao. Siku ya kumbukumbu ya pili tangu wazazi wa Nuru walipofariki ilikuwa ikikaribia na nyumba yote ilikuwa na shughuli nyingi za maandalizi. Ilikuwa hafla kubwa katika mtaa wa Kariakoo na kila mtu alitaka kila kitu kiwe kamilifu ili kuenzi maisha na mchango wa marehemu mzee Wambura na mama Martha. Raya na Bosco walikuwa na kazi nyingi kuliko kawaida. Walikuwa wakisafisha kila kona, wakipanga mapambo na kuhakikisha kila sehemu inang'aa. Walipitia chumba kimoja baada ya kingine, wakifagia, wakifuta vumbi na kupanga mapambo. Lakini kulikuwa na chumba kimoja ambacho hawakuwahi kugusa, chumba cha marufuku. Raya, ambaye alikuwa mwenye udadisi wa asili, aliona kuwa licha ya kusafisha sehemu zote, mlango wa chumba hicho ulibaki ukiwa umefungwa kabisa. Kufuli lake liliendelea kung'aa bila hata doa moja la alama ya vidole. Siku moja walipokuwa wakipanga maua sebuleni, Raya alimgeukia Bosco na kumnong'oneza, "Je, umewahi kujiuliza nini kiko ndani ya chumba kile? Tumetembelea kila sehemu ya nyumba hii isipokuwa chumba hicho. Hatujawahi hata kufungua mlango." Bosco alitazama ule mlango kwa muda, macho yake yakionyesha mchanganyiko wa hamu na tahadhari. "Ndiyo, nimewahi kufikiria," alijibu. "Lakini kumbuka waliosema watumishi wengine, ni marufuku kwa mtu yeyote kuingia. Hatupaswi kufikiria sana." Lakini tayari swali hilo lilikuwa limeshajipandikiza katika moyo wa Raya. Baadaye siku hiyo, alipokuwa akitengeneza maua kwenye vase, alimpata Nuru akiwa anapanga vazi la kuvaa kwa ajili ya hafla. Kwa sauti ya upole alimuuliza, "Miss Nuru, kuna chumba kimoja ambacho hatujakisafisha. Kwa kuwa kutakuwa na wageni wengi, si vema tukakisafisha pia?" Nuru alisimama, akaelekeza macho yake upande wa chumba hicho. Uso wake ulibadilika, ukawa wa uzito. Kwa sauti ya upole lakini yenye msisitizo alijibu, "Hapana Raya. Hicho chumba kiko salama. Hakihitaji kusafishwa. Na ninahitaji uniahidi wewe na Bosco msikihangaike nacho kamwe." Raya alitikisa kichwa kwa heshima, ingawa ikiwa na huzuni ya ndani. "Ndiyo Miss Nuru," alijibu. Lakini fumbo la chumba kile liliendelea kumvuta kama sumaku. Kwa nini kilikuwa cha muhimu kiasi hicho? Kulikuwa na nini ndani yake? Jioni hiyo, Raya na Bosco walikaa jikoni baada ya kazi ndefu ya siku nzima. Nyumba ilikuwa kimya na wakaamua kuzungumza faragani. Kila mtu anazungumza kuhusu kumbukumbu, kuhusu siri, kuhusu historia, Raya alisema, macho yake yakimeremeta kati ya udadisi na msisimko. "Na sisi tunayo chumba kizima cha siri hapa nyumbani na hatujui chochote kukihusu." Bosco alitikisa kichwa kwa taratibu. "Ni ajabu, sio? Sehemu ya nyumba ambayo hata sisi hatujaruhusiwa kuiona. Ni lazima kuna jambo kubwa limefichwa huko." Wakatizamana na kwa macho yao ukazaliwa uamuzi wa kimya. Walijua walikuwa wamekatazwa kuingia, lakini hamu ya kujua ilikuwa kubwa sana. Wakaamua lazima wajue nini kiko ndani. "Lakini lazima tuwe waangalifu," alisema Bosco, sauti yake ikiwa na tahadhari. "Hatupaswi kuingia wote kwa pamoja. Kama kuna hatari yoyote haipaswi kutuangukia wote." Raya alikubaliana. Wakaweka mpango rahisi lakini wa ujanja. Mmoja wao ataingia kwanza huku mwingine akisubiri nje ya mlango. Yule atakayeingia ataangalia kwa haraka kilichopo ndani na kutoka haraka kueleza alichokiona. "Tutafanya mapema kabisa asubuhi," Raya alipendekeza.
wakati watu wengi bado wamelala na wengine wako bize na kazi zao. Tutakuwa wa haraka, Bosco aliongeza. Kama kuna kitu cha ajabu, tunatoka papo hapo. Hatutakawia. Walipomaliza kupanga, walihisi msisimko mchanganyiko na hofu. Walijua walikuwa wanavunja agizo la wazi kutoka kwa nuru, lakini mvuto wa siri hiyo haukuwa rahisi kuupinga. Usiku huo walilala wakiwa na mpango wao moyoni, ndoto zao zikiwa na taswira za walichoweza kukikuta nyuma ya mlango ule wa chumba cha marufuku. Na chumba hicho, kimya, kikiwa kama kimejizuia kupumua, kiliwasubiri. Asubuhi iliyofuata ilifika kwa utulivu. Anga lilikuwa bado na giza la mapema na sauti za ndege wachache waliokuwa wameanza kuamka. Raya na Bosco walijifungua kutoka vitandani mwao kwa tahadhari, wakihakikisha hawasababishi kelele yoyote ambayo ingeweza kuamsha watumishi wengine au wageni waliokuwa bado wamelala. Walisogea taratibu kuelekea kwenye mlango wa chumba cha marufuku. Kadri walivyozidi kuukaribia, hewa ilionekana kuwa baridi zaidi na korido ilionekana kuwa ndefu isivyo kawaida. Mlango wa chumba hicho ulionekana mkubwa zaidi leo na mbao zake za kale zilionekana kuwa na mng'ao wa ajabu wa kijivu. Raya alipouguza kwa mkono wake, mbao hizo zilihisi kuwa baridi kama barafu, na alipovuta pumzi, mapigo ya moyo wake yalikuwa yakienda kasi kama ngoma ya harusi. Bosco alisimama pembeni ya mlango, macho yake makini yakizunguka huku na huko kuhakikisha hakuna mtu anayewaona. Raya, kwa mikono midogo lakini iliyotetemeka, alishika kitasa cha mlango. Alipokizungusha, kilitoa mlio mdogo wa click na kufuli likafunguka kwa urahisi wa kushangaza, kama vile lilikuwa linawasubiri kwa muda mrefu. Akasukuma mlango huo kwa mguu wake taratibu na akaingia ndani huku moyo wake ukipiga kwa kasi isiyozuilika. Mara tu alipovuka kizingiti cha mlango, mwanga wa korido ulimezwa ghafla na giza nene lisilo na mwisho. Alijaribu kupapasa ukuta akipepesa macho, lakini hakuna alichoweza kuona, hakukuwa hata na miale ya mwanga. Bosco, hapa ni giza kabisa. Siwezi kuona chochote, alipaza sauti kwa hofu, sauti yake ikitetemeka. Bosco akiwa nje ya mlango, alisogea karibu akajaribu kusikiliza vizuri, lakini sauti za Raya zilianza kufifia kana kwamba alikuwa chini ya bahari ya kina kirefu. Kila sauti ilizama kana kwamba ulimwengu wa nje ulikuwa umetoweka kabisa. Ghafla aligundua kuwa hawezi tena kusikia kitu chochote, si Raya, si ndege walioko nje, si hata mapigo ya moyo wake. Kwa hofu kubwa ya usalama wa dada yake, Bosco aliamua kuingia ndani. Alivuka kizingiti cha mlango na tofauti na dada yake, macho yake yaliendelea kuona. Aliweza kuona ndani ya chumba kilichoonekana tupu, kilicho na sakafu ya vumbi na ukuta usio na mapambo. Lakini ghafla alitambua kuwa hakuweza tena kusikia sauti yoyote. Alijaribu kuongea lakini sauti yake haikutoka. Alijaribu kusikia kelele za hatua zake, kimya. Ndani kabisa ya chumba hicho kulikuwa kisanduku cha zamani, kikiwa peke yake katikati ya chumba hicho, lakini hakuhusisha na hilo bado. Alianza kupapasa huku akitembea taratibu, akijaribu kumtafuta dada yake kwa hisia tu. Raya, ambaye alikuwa kipofu kwenye giza lisiloisha, aliweza kusikia hatua za kaka yake, lakini hakuweza kumwona. Bosco, unaweza kuniona? Alipiga kelele kwa hofu, sauti yake ikidunda katika ukuta wa giza uliomzunguka. Bosco alimwona dada yake akiwa anashika hewa, akijaribu kujielekeza kwa macho ambayo hayakuweza kuona. Alimfuata, akatoa mikono yake na kumgusa mkono wa kulia wa Raya kwa upole. Raya alishtuka kwa kidogo, kisha akasema kwa sauti, ni wewe? Nashindwa kuona chochote. Lakini Bosco hakuweza kumjibu kwa sauti. Alimtazama kwa masikitiko, akishindwa kujieleza kwa maneno. Walisimama pale, mmoja akiwa kwenye giza lisiloisha, mwingine akiwa kiziwi kabisa, wote wamenaswa ndani ya laana ya chumba cha marufuku. Panic iliwashika. Walijaribu kutafuta mlango, wakishika kuta, lakini milango yote ilionekana kufutika. Bosco akamshika Raya mkono kwa nguvu zaidi, akimvuta kuelekea walipotokea, akitumaini kwamba kutoka chumbani humo kungerejesha hali yao ya kawaida.
Lakini walipovuka kizingiti tena, mlango ulijifunga kwa kishindo kikubwa, clack, ukiwashika wawili hao ndani. Na hali yao haikubadilika. Raya aliendelea kuwa kipofu na Bosco aliendelea kuwa kiziwi. Wote wawili walibaki ndani ya chumba hicho, kila mmoja akiwa ndani ya mateso tofauti ya kimya na giza. Wakati huo, siku ya kumbukumbu iliendelea kukaribia na nyumba ya Nuru ilikuwa imejaa harakati za maandalizi, sauti za wageni, harufu za maua na mapambo kila kona. Nuru, akiwa amevalia gauni la samawi lenye maumbo ya maua, alikuwa na shughuli nyingi akielekeza watumishi wengine kuhusu nafasi za wageni, chakula na mapokezi. Hakuwa bado ametambua kwamba Raya na Bosco hawakuonekana tangu alfajiri. Kama kawaida, aliamini wangekuwa wakimalizia maandalizi yao kwa bidii kimya kimya kama walivyozoea. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda na harakati zikazidi kupamba moto, aliendelea kuwatafuta kwa macho, hawakuwa popote. Wamechelewa leo, alijisemea kwa sauti ya chini akitazama saa ya mkononi. Mmoja wa watumishi vijana alimkaribia kwa wasiwasi, akamnong'oneza, Miss Nuru, hatujawaona Raya wala Bosco tangu jana usiku. Uso wa Nuru ulibadilika mara moja, tabasamu lake lilitoweka na mshtuko ukaanza kuchora mstari wa hofu usoni. Hawajawahi kukosa kazi hata siku moja, hata wakati wa mvua kali. Si kawaida hii, alijibu kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo. Kwa haraka aliwaita baadhi ya watumishi wakuu na kuwaagiza, tafuteni kila kona ya nyumba. Chunguzeni jikoni, bustanini, ghala, hata nyuma ya nyumba. Wakaguliwe hadi sokoni. Tafuteni. Watumishi walitawanyika kwa haraka, sauti zao zikiita Raya, Bosco, zikirindima kwenye kuta za jumba hilo. Walichungulia chini ya meza, ndani ya vyumba vya kuhifadhia, ndani ya magala ya chakula, lakini hakuna dalili hata ya viatu vyao. Kadri jua lilivyozidi kupanda juu angani, wasiwasi uligeuka kuwa hofu ya kweli. Nuru aliketi kwenye kiti chake cha mbao kizuri chenye miguu ya dhahabu, akishika kichwa kwa mikono. Siwezi kuelewa, walikuwa wapi mara ya mwisho, alijisemea kwa sauti ya ndani. Akili yake ikaanza kupita sehemu mbalimbali, kila kona ya nyumba, na ndipo fikra ya kutisha ikamjia. Chumba cha marufuku, je, inawezekana? Alijisemea kwa wasiwasi mkubwa, lakini akajizuia kulifikiria zaidi. Labda walienda sokoni kuleta maua au kwa fundi chakula, mtumishi mmoja alipendekeza kwa matumaini. Lakini Nuru alitikisa kichwa taratibu. Hao si watu wa kuondoka bila kusema. Wangeacha ujumbe. Jioni ilipowadia, wageni walianza kuwasili kwa hafla ya kumbukumbu. Lakini ndani ya jumba la Nuru, hali ya sintofahamu na huzuni ilitanda kimya kimya. Nuru aliwaambia watumishi, msiseme lolote kuhusu Raya na Bosco. Hatuwezi kuwasumbua wageni wetu kwa jambo tusilolielewa bado. Lakini mioyo ya watu ilikuwa mizito, midomo yao ikiwa kimya, lakini macho yao yakiuliza maswali yasiyo na majibu. Usiku ulipofika na bado hakuna taarifa yoyote kuhusu pacha hao, hofu ya Nuru iligeuka kuwa hofu ya kweli. Alisimama dirishani akiangalia nje, akiona vivuli vya watumishi waliokuwa bado wanawatafuta kwa taa za mafuta. Nyumba ilikuwa tulivu sana, lakini ndani ya ukimya huo kulikuwa na kilio kisicho na sauti cha huzuni. Mara ya kwanza tangu wazazi wake walipofariki, Nuru alihisi peke yake tena. Siku kadhaa baada ya kutoweka kwa Raya na Bosco, hali ya hewa ndani ya nyumba ya Nuru ilianza kubadilika, kutoka wasiwasi wa kawaida hadi hofu ya aina ya pekee. Ilianza kwa kitu kidogo, harufu ndogo isiyo ya kawaida, ikielea kwa mbali kupitia korido za jumba hilo kubwa. Wakati mwingine harufu hiyo ilikuwa kama chakula kilichooza, lakini tofauti ilikuwa nzito zaidi, ikikera puani na kuzamisha moyo. Wakati mwanzoni walidhani ni pipa la taka au chakula kilichosahaulika jikoni, harufu hiyo ilizidi kwa kasi hadi ikawa haiwezi kuvumilika. Ilienea kwenye vyumba, kwenye mapambo ya ukutani, hadi hata sakafuni. Watumishi walianza kunong'ona, wakifunika pua zao kwa vitambaa huku wakitimiza majukumu yao kwa hofu. Ni nini hiki kinaoza? Mmoja alinong'ona kwa hofu, macho yake yakiwa na wasiwasi mkubwa. Nyumba ambayo zamani ilikuwa imejaa sauti za nyimbo za Raya na mikono ya ujenzi ya Bosco, sasa ilikuwa kama pango la kivuli chenye harufu mbaya.
Nuru alipita chumba kimoja hadi kingine akipekua, akijaribu kwa kila namna kutambua chanzo cha harufu hiyo mbaya, lakini kila kona aliyochunguza, harufu ilionekana kuwa na chimbuko lisilojulikana. Ilipoingia usiku wa tatu, harufu hiyo ilizidi kuwa mbaya zaidi. Watumishi walitembea kama waliolaaniwa, wakibeba mishumaa na taa mikononi, macho yao yakiwa yamejaa hofu. Walikuwa kimya zaidi ya kawaida. Mpenzi msikilizaji, kabla sijaendelea, naomba like video yangu ili nijue kama umeipenda. Asante sana. Hakuna aliyesema neno lolote, lakini macho yao yalizungumza kwa sauti kubwa. Kulikuwa na kitu kibaya mno ndani ya jumba hilo. Wakati Nuru alipolala kitandani kwake, harufu hiyo ilimfuata hadi chumbani. Ilikuwa kali kiasi kwamba alilazimika kufunika uso wake kwa mashuka. Lakini haikusaidia. Harufu hiyo iliingia mpaka kwenye ndoto zake. Akiwa amelala, aliona taswira ya Raya na Bosco wakimuita, lakini sauti yao haikusikika. Alipoamka, jasho lilimtoka mwilini kote. Alijua hawezi kuendelea kuvumilia hali hiyo. Asubuhi iliyofuata, akiwa na uso wenye msimamo na ujasiri aliokuwa hajajihisi nao kwa muda mrefu, alimuita mtumishi wake wa kike aliyekuwa wa kuaminika zaidi. Hatuwezi kuendelea hivi, alisema kwa sauti ya chini lakini thabiti. Lazima tujue harufu hii inatoka wapi. Tunahitaji kufungua kila sehemu. Mtumishi huyo alitikisa kichwa kwa hofu, lakini alikubaliana naye. Wakaanza tena mchakato wa kutafuta, sasa kwa msisitizo zaidi. Watumishi wakachungulia kila kabati, chini ya kila godoro, nyuma ya kila pazia. Lakini harufu hiyo ilizidi kuwa kali na haikuonyesha ishara ya kupungua. Nyumba ilikuwa imejaa hofu, si hofu ya kawaida, bali hofu ya aina ya kiroho, kama kitu kisichoonekana kilikuwa kikitanda na kupuliza pumzi za baridi kwenye shingo zao. Wazee wa mtaa walipoanza kupata fununu kuhusu kinachoendelea, mmoja wa watumishi ambaye alikuwa amezidiwa na woga alijitokeza kimya kimya usiku wa manane. Akatembea kwa miguu hadi kwenye kibanda cha mikutano cha wazee wa Kariakoo. Uso wake ulikuwa umechoka, macho yake yamevimba kwa hofu na sauti yake ilitetemeka. Akawaeleza wazee kila kitu, kutoweka kwa Raya na Bosco, harufu ya kuogofya na hali ya ajabu ya nyumba nzima. Wazee walitulia kimya wakimsikiliza, nyuso zao zikiwa za uzito mkubwa. Walijua nyumba hiyo. Walijua historia ya familia ya Nuru. Walijua kuhusu kile chumba. Baada ya majadiliano ya kina, walikubaliana lazima waingilie kati. Hili halikuwa tena suala la familia moja, bali usalama wa mtaa mzima. Asubuhi iliyofuata, kundi la wazee wa mtaa liliondoka kutoka kibanda chao cha mikutano wakielekea moja kwa moja nyumbani kwa Nuru. Waliongozwa na mzee wao mkuu, Babu Sadala, aliyeheshimika sana kwa hekima yake na utulivu wa nafsi. Wakiwa wamevaa kanzu zao za heshima na shuka za kikoi, walitembea kimya, kila mmoja akiwa na moyo mzito. Nuru alipowaona wakiwa wamesimama mlangoni mwa jumba lake, moyo wake ulipiga kwa nguvu. Alijua ujio wao haukuwa wa kawaida. Alitoka kwa haraka na kuwasalimia kwa heshima kubwa. "Karibuni, kunaweza kuwa na shida gani?" aliuliza kwa sauti ya hofu iliyojaa hisia. Babu Sadala alimkaribia taratibu, akaweka mkono wake wa uzee kwenye bega la Nuru. "Nuru, wewe ni sehemu muhimu ya mtaa huu," alisema kwa upole lakini kwa msisitizo. "Lakini usalama wa jamii nzima sasa uko hatarini. Tunahitaji kuchunguza kila sehemu ya nyumba hii. Tunahitaji kufahamu ni wapi hali hii ya ajabu inatoka." Nuru alimtazama kwa macho yaliyojaa mkanganyiko, hofu na maswali. Kinywa chake kilitetemeka, lakini hakuwa na nguvu ya kupinga. Kwa utulivu alitikisa kichwa na kusema, "Sawa, tafuteni. Naomba mjiheshimu mkiwa ndani ya nyumba yangu." Wazee wakaingia ndani wakiongozwa na watumishi wachache waliokuwa wamezidiwa na hofu. Wakaanza kuchunguza chumba baada ya chumba, sebuleni, jikoni, mabustani ya nyuma, vyumba vya wageni, magala, vioo, kila sehemu. Lakini harufu hiyo mbaya ilionekana kuja kutoka sehemu moja, ile sehemu walioogopa sana hata kuifikiria, chumba cha marufuku. Hatimaye kundi hilo lilisimama mbele ya mlango wa mbao mzito. Harufu ilionekana kama ilikuwa ikivuja kutoka kwenye nyufa zake.
Wazee walitazamana. Nuru alisimama nyuma yao, macho yake yakimtazama mlango huo kama vile kwa mara ya kwanza aliufikiria kwa uzito wa kweli. Babu Sadala alimgeukia, nini kiko hapa ndani, Nuru? Nuru alikunja mikono kifuani, akatulia kwa muda. Kwa sauti ndogo sana, kama mtu aliyekuwa akiongea na nafsi yake, alisema, ni chumba cha siri cha familia, hata mimi sikuwahi kuingia ndani. Wazazi wangu walikataza kabisa. Walisema ni kwa usalama wetu sote. Mzee Sadala alimsogelea pole pole, macho yake yakijaa huruma. Lakini sasa hali imebadilika. Hatuwezi tena kuacha chumba hiki kifunike ukweli. Tafadhali. Nuru akainua mkono, machozi yakianza kumlenga, naomba msifungue mlango huu. Naogopa. Hii ni siri ambayo hata mimi sijui. Lakini ilikuwa tayari imechelewa. Mmoja wa wazee, mzee Paskali, akasogea mbele, akashika kitasa. Kabla hajakigeuza, mlango wenyewe ulitoa mlio wa click, kana kwamba ulijifungua wenyewe kwa ridhaa ya muda mrefu ya kusubiri. Kwa nguvu ya pamoja, mlango ulisukumwa, na mara harufu hiyo mbaya zaidi kuwahi kuwafikia iliwagonga kama kofi la upepo wa kaburi. Kundi lote likashtuka, wengine wakijifunika pua zao kwa vitenge vyao, wengine wakigeuka pembeni kwa mshtuko. Ndani ya chumba hicho kilichoonekana tupu, katikati yake sakafuni, walikuwa wameonekana Raya na Bosco. Miili yao ilikuwa imelala kimya, midomo yao ikiwa tulivu, macho yao yakiwa yamefungwa kana kwamba walikuwa wamelala tu. Lakini miili yao ilikuwa baridi, ya kijivu, na harufu ya mauti ilikuwa ikitoka moja kwa moja kutoka kwao. Watumishi waliokuwa nyuma walilia kwa mshangao na huzuni. Wengine walianguka kwa magoti, wengine walishika vichwa vyao, wengine walilia kwa sauti ya vilio visivyothibitika. Nuru alitembea taratibu kuelekea mlangoni, macho yake yakiwa hayahamishwi kutoka kwa miili ya wapenzi wake waliomsaidia. Alipowaona, miguu yake ikatetemeka, machozi yakaanza kumchuruzika taratibu. Alijaribu kusema jambo lakini sauti haikutoka. Alipofika mbele ya mlango, aliinamia sakafu, akalia kwa uchungu wa dhati. Hakuna aliyemgusa. Hakuna aliyesema neno. Nyumba nzima iliingia katika kimya kikuu cha huzuni. Habari kuhusu kugunduliwa kwa miili ya Raya na Bosco zilisambaa kama moto kwenye nyasi kavu. Kabla hata jua halijazama siku hiyo, watu wa Kariakoo walikuwa tayari wamejazana sokoni, mitaani na barazani, wakizungumza kwa sauti za mshangao, hasira na maswali. Simanzi iligeuka kuwa ghadhabu. Ilikuwaje vifo vyao viwe chini ya paa la Nuru? Mmoja alilalamika. Haiwezekani, hakujua. Wote walikuwa ndani ya nyumba yake. Mwingine akapaza sauti. Wazo hatari likaanza kuchipua. Labda Nuru alihusika. Labda aliwatoa kafara ili kulinda utajiri wa familia yake. Labda alifuata mila za giza walizozirithi kutoka kwa wazazi wake. Na kama ilivyo kawaida ya jamii iliyojeruhiwa na huzuni, watu walitafuta mtu wa kulaumiwa. Nuru, msichana aliyejaa huzuni, akageuzwa kuwa mtu wa lawama. Mbele ya umati wa watu waliokusanyika katika uwanja wakati wa mtaa, Nuru alisimama peke yake. Wale waliokuwa wakimkumbatia na kumuita lulu ya Kariakoo sasa walimtazama kwa macho ya mashaka na hofu. Wazee wa mtaa, wakiwa wamesongwa na hasira ya umati, walijikuta wakilazimika kuitisha kikao cha dharura. Babu Sadala, akiwa na machozi ya ndani lakini akijaribu kuonyesha ujasiri, alisimama na kusema, Nuru, unashutumiwa kwa kuficha chumba kilichosababisha vifo vya vijana wawili wa mtaa wetu. Unasemaje kujitetea? Nuru, akiwa amesimama katikati ya uwanja mkubwa, machozi yakitiririka usoni mwake, sauti yake ikitetemeka, alijibu, sikujua lolote. Niliwaambia wasiingie. Niliwatahadharisha. Hata mimi sikuwahi kuingia humo. Nilifuata maagizo ya wazazi wangu. Niliheshimu siri zao. Sikujua kuna kifo humo. Lakini maelezo yake hayakutosha. Ukweli ulizama katika bahari ya hofu na hasira. Watu walitaka hatua. Walitaka kuona mtu anawajibika. Wazee, kwa mashinikizo ya watu, walifikia maamuzi mazito.
Kwa usalama wa mtaa wetu, hatuwezi kuruhusu kivuli hiki kiendelee, mzee mmoja alitangaza. Nuru, utahukumiwa hadharani kwa kuficha siri za giza zilizosababisha mauti. Jioni ile ile, jua lilipokuwa likizama, Nuru alifungwa kwenye mti uliokuwa pembezoni mwa mtaa, mahali pawazi panapoonekana na kila mtu. Mizizi ya haki ambayo ilipaswa kulinda wasio na hatia iligeuka kuwa msumari wa udhalimu. Miti ya mtaa ilikosa hewa. Upepo ulikoma. Watu walikusanyika kwa maelfu, wakubwa kwa wadogo. Moto ulitayarishwa. Mikono iliyowahi kumpa zawadi sasa ilishika kiberiti na kuni. Alipoona moto ukianza kufuka, Nuru, kwa sauti iliyovuma zaidi ya upepo, akapaza, na walaani nyinyi wote. Kama mlivyonihukumu bila ushahidi, Mungu atakuhukumuni kwa sawa. Na watakapokuja kukushutumuni kwa kosa ambalo hamjalifanya, mtanikumbuka. Mtalia kama ninavyolia leo. Moto ulianza kushika. Nguo zake ziliwaka. Hewa ilijaa moshi na vilio vya ndani vilivyofichwa kwenye macho ya waliomwangalia. Hakuna mtu aliyesema neno. Waliangalia. Walinyamaza. Waliuona moto ukikula haki ya msichana ambaye hakujua chochote. Miaka ilipita. Kariakoo ilibakia mtaa ule ule kwa sura, lakini sio kwa roho. Eneo ambalo Nuru alichomewa lilibakia tupu. Pale palibaki na doa la udongo ulioungua, uliozungukwa na maua ya porini yasiyopandwa na binadamu. Watu walikuja kupita hapo kimya kimya. Wazee walinyamaza wakikumbuka kilichotokea. Halafu laana ya Nuru ikaanza kuonekana. Kijiji kimoja cha mbali kilishtaki Kariakoo kwa kuiba taji la kifalme la kale. Licha ya watu wa Kariakoo kujitetea kwamba hawakuwa na hatia, hakuna aliyeamini. Viongozi wa miji mingine waliwaepuka. Marafiki waligeuka kuwa wapingaji. Wakazi wa Kariakoo walihukumiwa kuishi kwa kujitegemea kwa miaka 10, hakuna kuingia wala kutoka. Hakuna biashara, hakuna bidhaa kutoka nje, hakuna rafiki wa nje. Iligeuka kuwa gereza la wazi. Wakati miaka ilivyozidi kusonga, watu walianza kutafakari. Je, si hivi ndivyo tulivyomfanyia Nuru? Mzee mmoja aliuliza siku moja. Tulihukumu bila ushahidi. Tulikubali hofu kutuongoza. Sasa tunalipa bei ya hofu yetu. Wakati huo huo, majambazi wa kweli wa taji walikamatwa wakijaribu kuiuza. Kariakoo ilisafishwa jina. Lakini hakukuwa na sherehe. Kulikuwa na kimya. Katikati ya mtaa watu waliweka jiwe dogo. Juu yake waliandika, kwa kumbukumbu ya Nuru aliyeteswa kwa hofu ya wengine. Hadithi yake hutufundisha kutafuta ukweli kabla ya kuhukumu. Mafunzo kutoka kwa hadithi hii. Kwa wazazi, usifiche mambo kwa watoto wako kwa sababu wataishi na mizigo ya siri zako. Kwa wafanyakazi, fuata maagizo, lakini tambua pia hatari ya kuvuka mipaka isiyoeleweka. Kwa jamii, usikimbilie kuhukumu kabla ya kujua ukweli. Hofu ni adui wa haki. Kama umefurahia hadithi hii, tafadhali like video yangu. Na usisahau kusubscribe ili upate hadithi nyingine kama hii. Asante kwa kusikiliza hadi mwisho. Kwa heri.